Mtazamaji, People's Baraza continues wakati ambapo leo hii siku ya Jumapili tarehe 12 mwaka 2023 kinara yule wa muungano wa Azimio Umoja na viongozi wengine watakuwa wanaelekea Busia ambapo watafanya mkutano mkubwa zaidi katika Busia Stadium. Raila Odinga hapo jana aliweza kuandamana na Rais Mstaafu Uhuru Kenyatta ambapo aliwazungumzia wale watu wa Kisumu, wenyeji wale wa Kisumu vile vile Luanda, ambapo Uhuru Kenyatta aliapa kwamba ataendelea kumunga mkono Raila Odinga na kila jambo lolote ambalo litakalo yeye atakuwa pale kumsaidia, kwa sababu yeye ndio party leader. Raila Odinga amekuwa akifululiza mikutano ya kujadiliana na wananchi kuhusiana na serikali yake Rais William Samoei Ruto, jinsi ambavyo maisha yamekuwa magumu. Hatua ya Raila Odinga, mtazamaji, kufanya mkutano katika kaunti hii ya Busia inajiri wiki chache tu baada ya Prime Cabinet Secretary ambaye ni Musalia Mudavadi kuchukua muda wake katika eneo hilo na kuwarai na kuomba wale wafuasi wake wanamuunga mkono kuunga mkono serikali yake William Samoei Ruto na kuachana na upinzani. Raila Odinga hata hivyo atakuwa anazungumzia masuala kadhaa ikiwemo gharama ya maisha kupanda humu nchini, na atakuwa na ameandamana na viongozi kadhaa kutoka muungano huu wa Azimio Umoja akiwemo the former Kakamega governor ambaye ni Wycliffe Oparanya, vile vile Eugene Wamalwa aliyekuwa waziri katika serikali ya Uhuru Kenyatta, bila kumsahau Martha Karua, vile vile kinara wa chama cha Wiper ambaye ni Kalonzo Musyoka. Ndizo taarifa za hivi sasa, tutakuwa na rejea na matukio mengine zaidi, usikwende mbali. Hii ni Iran Media.